Mwongozo wa kujifunza Biblia, Oktoba 20 ya mwaka 2024. Hii ni siku ya Jumapili na mada inasema ushuhuda wa Yohana Mbatizaji. Kama somo la juma lililopita ilivyoonyesha, Injili ya Yohana ilivyoanza na Yesu Kristo, neno katika kuwepo kwake milele kabla ya uumbaji. Lakini katika utangulizi huo huo, Yohana Mbatizaji anaonekana kama shahidi wa Bwana Yesu. Baadhi ya Wayahudi nyakati za Yesu walitarajia Masihi wawili, mmoja wa kikuhani na mwingine wa kifalme. Yohana anafundisha wazi kabisa kwamba Yohana Mbatizaji hakudai kuwa mmoja wa Masihi hao, lakini alikuwa shahidi wa Masihi mmoja wa kweli. Soma Yohana sura ya kwanza ya 19 hadi 23. Yohana Mbatizaji alielezeaje huduma yake na utume wake? Viongozi wa kidini waliwatuma makuhani na Walawi kumuuliza Yohana kama alikuwa nani. Kulingana na jinsi matarajio ya Masihi yalivyokuwa juu katika Yudea, ilikuwa muhimu kwa Yohana Mbatizaji kuweka wazi uhusiano wake na matarajio hayo. Yeye hakuwa ile nuru, lakini alikuwa ametumwa na Mungu kubeba ushuhuda kwa ajili ya ile nuru na kufanya maandalizi kwa ajili ya ujio wa Masihi. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza aya ya 6 hadi ya 8. Hiyo ndiyo sababu akawajibu kwa uwazi kama alivyoweza akisema, mimi siye Kristo. Yohana sura ya kwanza ya 20. Vilevile Yohana alibatiza kwa maji, bali Kristo angebatiza kwa Roho. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza aya ya 26 na aya ya 33. Yohana hakustahili kulegeza gidamu za viatu vya Yesu. Yohana sura ya kwanza ya 26. Kristo alikuwa bora kuliko Yohana, kwani alikuwepo kabla ya Yohana. Yohana sura ya kwanza aya 30. Yesu alikuwa mwana wa Mungu, na Yohana aliwaelekeza tu watu kwake. Yohana sura ya kwanza aya ya 34. Soma Isaya sura ya 40 aya ya kwanza hadi ya 5, na Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura ya kwanza aya ya 23. Yohana anatumiaje aya hizi? Katika siku za njia za vumbi, tope na zilizokuwa na mawe, nyakati fulani watumishi walitumwa kumtangulia mfalme kwa ajili ya kusawazisha maeneo ya njia au barabara, na hivyo pia kuondoa kona kali ili kunyoosha njia ya mfalme. Hivyo katika utimilifu wa unabii, Yohana alikuja ili aandae mioyo ya watu kwa ajili ya Yesu. Ni kwa njia zipi inatupasa kama sisi wa Adventista wa Sabato kufanya namna hiyo hiyo ya huduma kama alivyofanya Yohana Mbatizaji? Ni mambo yapi yanayofanana katika miktadha hiyo miwili? Hii ni Oktoba 20 na mada inasema ushuhuda wa Yohana Mbatizaji. Na kwa nukta hiyo, mpendo wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Mwongozo wa Kujifunza Biblia, ndiyo tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.